Hii ni sehemu ya 13 ya simulizi inaitwa Kesi Nzito ya Mauaji. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mixi. Nambari zetu ni 0677-062-012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita tulipokuwa tumeishia, tulikuwa kule nyumbani kwa bana Komokama, Uganda, Kampala, na ile briefcase tulikuwa tumefungua na kuona ujumbe uliokuwa umeandikwa kwamba nyaraka hizi zilikuwa ni nusu tu kwa sababu bana Kajiba alikuwa amezigawa. Nyaraka nyingine zilikuwa zinapatikana kwenye namba 001-3205. Je, ni kitu gani kiliendelea? Kumbuka kwamba wakati huo kuna mtu alikuwa anataka kumdungua bwana Komokama pale pale nyumbani kwake. Hatujajua bado alikuwa ni nani. Karibu sana tuweze kujua katika sehemu hii ya 13. Mara baada ya barua hiyo ndefu mwishoni iliandika urithi wa mali zote za bwana Kajiba, Kamanda Mata akatulia kimya tu. Alikunja ile karatasi kama ilivyokuwa awali na kisha akairudisha pale pale ambapo ilikuwa na kisha kuifunga ile briefcase bila kusoma zile nyaraka nyingine, na kisha alimgeukia bwana Komokama. Mr. Komokama, mzigo tumeupata vizuri lakini haujakamilika. Na Kajiba anasema kwamba kuna sehemu nyingine ya mzigo huu ndio inapatikana katika nambari hii hapa. Kamanda Mata alimuonyesha Komokama ile namba katika simu yake, kwa maana kwamba alikutwa kwamba ndio hiyo ambayo alikuwa amepata kwenye fandi ya Kajiba kwenye nyumbani kwake Dar es Salaam, na hapa ndipo alikuwa amekuta tena nambari hiyo hiyo. Geoffrey Komokama alitazama kwa makini nambari hiyo na kuonyesha mshtuko mkubwa. Kwa mtu wa kawaida asingeweza kabisa kuona mshtuko kama huo, lakini sio kwa Kamanda Mata ambaye huyu alikuwa amebobea kweli kweli kwenye masuala ya upelelezi. Komokama alimgeukia Mata. Ndiyo, hii ni namba ya gari langu ambalo nalitumia, alimwambia vile Kamanda Mata. Mata alikosa jibu kabisa la kupambanua kwamba namba ya gari ilikuwa na husi kitu gani katika sakata hilo. Akamtazama tena Komokama na kuona labda pengine alikuwa anamchezea. Unasema kwamba hii ni namba ya gari lako? Ndiyo, liko wapi hilo gari? Hili gari bwana mkubwa lilipata gari mwezi mmoja uliopita na limeungua lote moto, Komokama alijibu vile. Kamanda Mata alishwa pozi kabisa, alitulia kimya pale pale na kujitupa kwenye kochi. Naomba maji ya kunywa, Kamanda Mata alitoa ombi kwa mke wa Komokama. Bwana Gabriel Matinya aligutushwa kwelikweli na kelele za jogo ambalo hili lilikuwa linaweka mita kadhaa kutokea kwenye dirisha lake. Lilimkatisha tu usingizi mtamu wa alfajiri uliomchukua punde tu mara baada kumaliza kazi nzito ambayo hii alikuwa amepewa na Sergeant Marina usiku huo. Ndipo sasa alipogundua kwamba bado alikuwa akionaone kwa bidada huyo machachari, mtoto wa kitanga ambaye alikuwa anajua mambo kweli kweli. Alitazama saa yake, hakuamini kabisa kama ilikuwa ni alfajiri. Mpaka hapo hakuwa amepata taarifa yote kutoka kwa Fansendi. Alikuwa anatamani jua lichomozi haraka, lakini uwezo huo hakuwa nao. Kama kuna kitu kilikuwa kinamuumiza kweli kweli kichwa sasa ilikuwa ni juu ya ESP Jafari. Kwa kuwa alikuwa anajua kabisa katika jeshi lake la polisi hakuna mtu kama huyo, sasa alikuwa anajaribu kuumiza kichwa kujua huyo mtu alikuwa ni nani. Na wasiwasi mkubwa alikuwa ni kwamba ni je, inakuwaje kama amegundua mpango wao huo? Hakuna kingine cha kufanyiwa uamuzi ndani ya kichwa cha Matinya. Kila upande aliona kwamba walikuwa mebana. Akaamua kujipatia masaa 12 tu kama swala lao likishirikana, basi alikuwa ni kutoroka kabisa nchini. Siku hiyo alipanga kuiweka tayari hati yake ya kusafiria na kabrasha nyingine muhimu. Alikuwa anajua kabisa kwamba akitoka hapo ni moja kwa moja kuelekea Dubai, kwa sababu huko tayari alikuwa anamiliki jumba moja la kifahari. Lakini alisikitika sana kwa kuwa alikuwa anajua wazi kabisa kwamba lazima anamwacha hawara wake Sergeant Marina, na hiyo ni kutokana na uzembe kwamba siku zote hajawahi kabisa kumuuliza kama alikuwa na hati ya kusafiria. Sasa nitamsaidiaje? Alikuwa anajiuliza vile tu bwana Matinya, na huko alikuwa anashikashika kiuno cha binti huyo ambaye alikuwa ndani ya usingizi mzito masikini ya Mungu. Mara simu yake alianza kuita. Alipoangalia kwenye kioo ikaonekana nambari 2. Aliweka sikioni, simu ilikuwa inamhitaji kwa kikao cha haraka asubuhi ya siku hiyo.
Matinya aliahidi kufika haraka. Alivuta moja kati ya vijitabu vyake vya kumbukumbu na kisha alinyofua karatasi moja na kuandika mambo fulani na kisha alitia kwenye bahasha na kufunga. Alimwamsha Sajeti Marina na kisha kumkabidhi ile bahasha. Alimwambia kwamba pindi atakapoamka tu afikishe pale ambapo palikuwa panahusika. Alinyanyuka tayari kwa ajili ya kuelekea mali watu, lakini Sajeti Marina kamvuta na kumrudisha tena pale kitandani. Bibi, kwani unaelekea wapi jamani? Maana bado mimi nakuhitaji. Marina alilalamika vile kwa sauti ya kichovu. Nina kikao mapema kabisa asubuhi ya leo. Ngoja niwahi kwanza kwenye kikao. Matinya alijibu vile. Hapana, subiri bwana, nipatie jambo kimoja tu ndio uende jamani. Marina alikuwa anageuza geuza kitandani katika mtindo ambao Matinya akajikuta alikuwa anaishiwa nguvu kabisa. Sehemu zake za siri zikarudiwa na uhai na kusimama kama mlingoti wa bendera ya chuma. Akajikuta alikuwa anakirudia tena kitanda. Kabla hajafika, Marina alifungua miguu yake na kisha kumkaribisha kwa mikono miwili. Hakuna jingine zaidi ya wale wale kuvunja amri ya sita. Marina alikuwa ni mjanja kweli kweli. Alizivuna vyema pesa za Matinya kwa kumpatia mapenzi ya kiujana, mpaka bara Matinya akamfukuza kabisa mke wake ili kusudi afaidi penzi hilo. Kila ambacho alikuwa anataka alikuwa anapata kwa bara mke huyo. Kwa na yeye hakuwa na budi kurudisha fadhila. Nyumba alimjengia vizuri, hata gari pia alimnunulia. Nili kingine yatake alafu asimpatie. Kila ambapo alikuwa anasema moyoni nitamwacha kesho, hiyo kesho ilikuwa ifiki kabisa. Na kama unavyojua kwamba ukionja asali utachonga mzinga kabisa, ndivyo ilivyokuwa pia kwa bwana Gabriel Matinya. Kila wakati alikuwa anaitazama tu simu, labda fasendi atapiga kumpatia ripoti ya kazi, lakini bado haikuwa vile. Wasiwasi ule mzuri tu moyoni akaona kwamba kuna jingine jioni ya siku hiyo lazima aiache nchi, nchi ambayo alikuwa anaipenda zaidi, yenye unono wa asali pamoja na maziwa. Lakini nafsi ilikuwa namsuta kwamba nchi yake hii alikuwa ameitendea mabaya. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba kadhia hiyo kama itafika mikononi kwa serikali, hakuna jingine bali ilikuwa ni kitanzi tu. Ijapokuwa serikali yetu haitekelezi adhabu hii ya kifo, lakini kitanzi kilimfika Yaumi kwa hila zao. Sasa Yaumi hajulikani ni wapi alipo. Matinya aliona kwamba hapo hakuna kingine ila kama itabidi lazima atakula kitanzi, na kitanzi hicho sio ajabu kikawa kitanzi cha mwisho. Lakini jamani, wewe uko vipi leo? Ilikuwa ni sauti kali kidogo ya Marina, ambaye huyo alikuwa chini ya tumbo kubwa la Matinya. Alikuwa anajishughulisha katika kitanda ambacho kilikuwa kinashangilia mchezo huo. Alipiga kelele hizo mara baada kuisha ghafla kwamba ile kitu ilikuwa imechomoka, na kumbe sio tu kuchomoka bali ilikuwa imenyua kabisa na kuwa kama ya mtoto. Kamanda Amata bado alikuwa hajaelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kinasemwa hapo kilikuwa ni kitu gani. Akamtazama tena huyu bwana kumukama. Unasema kwamba hii ni namba ya gari na gari ulipata ajali nalo na tena likawaka moto kabisa? Okay, hata kama liliwaka moto mabaki yake yako wapi? Kamanda Amata aliuliza vile. Mabaki yake yapo kabari ambako ndipo lilipopata ajali mara baada ya kugongana na roli la mafuta. Kumukama alijibu vile. Sawa, sasa tunabode kufika kabali kwa njia yoyote ili kusudi kuliona hilo gari. Kamanda Amata alieleza vile. Mkuu, kutoka hapa kwa gari ni takriban masaa 8 mpaka huko kabali kuna umbali wa kilomita zaidi ya 300. Labda kama tutumie ndege ya kukodi, mimi niko tayari kabisa kuilipia hiyo ndege. Kumukama akajitolea vile. Wazo likakubaliwa. Kamanda Amata akaona wazi kabisa kwamba muda ambao walikuwa wamepanga kumaliza kazi hiyo ulikuwa umeshaongezeka. Kama atasafiri kutokea hapo kwenda kabali na kurudi, basi itabidi kuongeza masaa mengine kadhaa na hakuwa na budi kufanya vile. Tukasema Mr. Kumukama, fanya lolote ambalo unaweza tuondoke mara moja. Ikiwezekana kabla ya saa 4 tu tumeshamaliza kabisa kazi. Kamanda Amata alizungumza vile. Bwana Kumukama akainua simu yake mezani na kisha kupiga simu katika mashirika ya kukodi. Mungu si atumani alipata ndege moja ya watu wanne. Kwa sasa akajiandaa haraka haraka kuondoka. Kamanda Amata alichukua ile briefcase na kuiweka vizuri. Wote watatu isipokuwa mke wa Kumukama wakatoka nje ya jumba hilo. Samani, nilikuwa naomba nimuone mke wako mara moja kabla tujaondoka. Alizungumza vile Kamanda Amata na kisha kurudi ndani na kuacha Yaumi pamoja na Kumukama pale nje.
Sekunde 50 tu akaungana nao na wote wakaingia katika gari jingine ya bwana Kumukama na kutokea kwenye geti la upande wa pili na kutokomea zao. Katika uwanja wa ndege wa Kampala kulikuwa kumetulia kabisa alfajiri ya siku hiyo. Ni wasafiri wachache tu ambao hawa walikuwa wanaonekana kutoka na kuingia. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba siku hiyo haikuwa siku ya safari kubwa. Kumukama aliingiza gari sehemu maalum na kisha kuliegesha vizuri. Na kisha wote walishuka na kufunga gari hilo vizuri. Hatu wakielekea mahali hapo ambapo angepata usafiri huo haraka, Kamanda Mata aliona tena ile gari ya ulinzi ilikuwa imeegeshwa sehemu na ndani ya kukuwa na mtu yoyote. Nywele zikamsimama pale pale na kujua kwa vyovyote vile hapo uwanja wa ndege lazima patoke tatizo. Naomba kila mtu awe makini sana kwa usalama wake. Kamanda Mata alitoa rai kwa Kumukama pamoja na Yaumi. Walipokamilisha itifaki zote wakaelekea kwenye ndege ndogo ambayo hii ilikuwa tayari kwa safari hiyo fupi ya kuenda na kurudi. Kila mtu aliketi na kisha kufunga mkanda. Hakuna lolote ambalo liliweza kutokea mpaka ile ndege ilipoacha ardhi. Wote walikuwa kimya, hakuna ambaye alikuwa anazungumza na mwenzie. Dakika kama 40 baadaye walikuwa tayari katika eneo ambalo walikuwa wanahitaji kufika. Walitua katika kiwanja cha ndege cha kienyeji tu. Waliteremka na kisha kukodi taksi kuelekea katika eneo ambalo gari ya bwana Kumukama ndio anasema kwamba ilipata ajali huko. Haukuwa ni mwendo mrefu, walifika katika eneo la tukio. Wakiwa wanashuka pale, pikipiki moja iliwapita kwa kasi ikiwa na watu wawili juu yake. Kamanda Mata akawa na wasiwasi kidogo, hasa alipomwona yule mtu wa nyuma alikuwa amebeba briefcase ndogo na nyekundu. Alitazama na kisha alitulia, lakini akili yake haikuwa anafanya kazi sawa sawa. Waliteremka bondeni mpaka walipofika kwenye yale mabaki ya lile gari. Kumbe lilikuwa ni basi? Aliuliza pale Kamanda Mata, na huko alikuwa analizunguka zunguka lile bodi chakavu ambalo hili lilikuwa limemegwaliwa huko na kule na vijana wanaotafuta pesa kwa kuuza vyuma na mabaki chakavu. Vipi tena? Yaumi aliuliza vile. Hainipatii maana kabisa hapa, Kamanda alijibu vile. Hii basi nilikuwa naipenda sana, kwa maana kwamba hata bodi yake nilitengenezea ya Tanzania. Na Kajiba ndiye ambaye alisimamia kazi nzima pale Quality Group. Kumukama aliwaeleza vile Kamanda pamoja na Yaumi. Ilimchukua dakika kama 15 Kamanda kulizunguka hilo basi chakavu na kuchunguza hiki na kile. Lakini hakuna chochote cha maana ambacho alikuwa amekiona. Akaamua kutoka tu na kuamua kwamba afanyie kazi kile tu ambacho alikuwa amekipata. Kijua mwanana kilikuwa kinapendezesha miti ambayo ilikuwa mahali hapo. Sauti za ndege nazo zilikuwa zinafanya mziki mtamu usikike vizuri kabisa. Alipokuwa anataka kuondoka, ndipo sasa alipoona kitu ambacho kinampatia hisia tofauti kabisa. Kadri ya watu jinsi walivyokuwa nangua mabati ya gari hilo, kuna kitu kilikuwa kimebaki upande wa juu ambako kulikuwa na kiria ya kuwekea mizigo kwa ndani. Kilikuwa ni kama kisanduku cha chuma, lakini kilikuwa kimechomelewa barabara kabisa. Kamanda Mata alikitazama na kisha kurudi tena kukiangalia. Hakikufunguka kabisa. Kilikuwa kimechomewa madhubuti kabisa ndani ya gari. Ili ukitoe pale kilipo ni lazima ukate kwa moto wa gesi. Akabatiria mashaka, akamuita bwana Kumukama pamoja na Yaumi nao akatazama. Ni kweli kila mtu alihisi kwamba pale kulikuwa na kitu. Muda wele wele pia ukafanyika mpango wa kupatikana gesi kwa ajili ya kukatia eneo lile. Vijana wakafanya vile na kufanikiwa kabisa kuondoa kwa usalama kile kijisanduku. Kamanda Mata akawaelekeza wale jamaa kukata kwa uangalifu sana. Walifanikiwa kukata na dadi yake walitoa briefcase nyingine ndogo, nayo ilikuwa ni nyekundu kama ile ya kwanza. Kumukama pamoja na Yaumi wakabanki walikuwa wamepigwa na mshangao tu. Kamanda Mata aligeuza geuza ile briefcase na kumpelekea Yaumi aifungue, na namba ambazo alikuwa amejaribu ndizo zikafungua. Haikuwa na tofauti ndani. Kulikuwa na kabrasha moja ambalo hili lilikuwa na makaratasi kama 30 hivi ambayo haya yalikuwa yamefungwa kwa bahasha ya kaki, lakini ilikuwa wazi upande wa juu. Kazi imekwisha, kwa hivyo tuondokeni hapa. Kamanda Mata akawaamuru vile wenzake na safari kaanza kuelekea kule ambako alikuwa ameiacha ile ndege. Wakiwa njiani ile pikipiki ikawapita tena na watu wale wale, lakini mara hii hawakuwa na ile briefcase. Kamanda alicheka tu kwenye moyo wake. Ilikuwa tayari mida ya saa 2 kasoro za asubuhi walipofika kwenye ndege yao na kuikuta kama walivyokuwa wameiacha. Wakamlipa dereva taxi na kisha wakaiendea ile ndege.
na kilichowashangaza kukuwa na burubani. Kamanda Mata alisimama na kisha kuwazuia Yaomi pamoja na mzee Komukama. Hali ilikuwa sio yenyewe kabisa ile ambayo alikuwa ameiacha. Mtu mmoja aliyokuwa kwenye uwanja ule pale ofisini alipokuenda kumangalia, alimkuta alikuwa amelalia meza. Alipomgeuzia alikuta damu tu. Risasi ilikuwa imefanya kazi yake. Komukama aliyokuwa jirani na Kamanda Mata alishuhudia jeraha kubwa kifuani kwa yule mtu. Lilikuwa na hali ya kuogofya kweli kweli. Kamanda Mata bastora ikiwa mkononi, akafungua mlango wa pili na kisha kutoka kwa nje. Alistaajabu kweli kweli kuona maiti jingine ya askari mgambo iliyokuwa imekalishwa kwenye benchi iliyokuwa imeegemea bunduki yake. Kamanda Mata akataza mahali ile, akajua kabisa kwamba wale walikuwa wanafuatiliwa. Damu ilikuwa inachemka kweli kweli. Kamanda Mata alizunguka na kutokea upande wa pili wa jengo hilo. Hakukuna mtu kabisa. Akarudisha silaha yake na kuamua kurudi tena kule kwenye ndege ambako alikuwa amemwacha Yaomi. Mzee Komukama alikuwa katangulia mbele akiwa anafuatwa na Kamanda Mata nyuma yake. Walipotokeza tu upande ule yoe la uchungu likamtoka Komukama, damu ilikuwa inamtoka begani pale pale. Ilikuwa ni risasi ambayo alikuwa amekata nyama ya bega. Kamanda Mata akaitwa tena bastori yake na kisha kutazama huko na kule, akaona kama kulikuwa na kitu kama kivuli kilikuwa kinatoka sehemu moja kwenda jingine. Akajibana nyuma ya nguzo moja akiwa anafikiria jinsi ya kumkabili kiumbe huyo. Hakuweza kabisa kumsaidia Komukama kwa maana kwamba alijua kwa kufanya vile atakuwa amejiweka peupe. Akatoka kwenye nguzo moja kwenda jingine. Alifika kwenye ukuta ambao walikuwa na korido katikati, akajiweka tayari kwa shambulizi la ghafla. Akajitokeza na kugeuka kushoto na ndani ya sekunde chache alimuona mtu huyo. Risasi ya kwanza ilifumua kioo cha dirisha, ya pili ikapiga kwenye mlango. Risasi ya tatu ikamparuza kiumbe huyo. Akadodosha bunduki yake kubwa na huku alikuwa anatoa mgudo wa maumivu. Kamanda Mata kujali kabisa hiyo bunduki yake. Alikuwa ameshajua kwamba sasa kiumbe huyo hana silaha. Akakimbilia upande ule na alipokunja kona tu, kipigo kikali kikamshukia pale pale Kamanda Mata. Aliisha kujilaumu tu kwa hilo kwa sababu alikuwa ameingia pale bila kuwa na tahadhari. Akajibwaga chini na kujibirigisha huku bastori yake ilikuwa inamtoka mkononi. Alijiinua na kisha kusema mawima. Mikono yake ilikuwa na kinga teke kali la nguvu kutoka kwa kiumbe huyo ambaye ni fasiendi. Kamanda Mata aliomba kidogo na kujizungusha akiwa na goti moja chini. Ngwara maridadi kabisa ilimshusha fasiendi kuja chini kabisa. Kabla hajafika kwa kasi ya ajabu, Kamanda Mata tayari alikuwa ameshajigeuza na kupiga teke kwa nguvu zake zote, likatua mgongoni mwa fasiendi wakati akielekea chini. Kutokana na nguvu ya teke hilo sasa, fasiendi aliinuliwa na kisha kubamizwa ukutani. Aligeuka na kisha kumkaba kamanda kwa mara nyingine tena, akiwa amekinga mikono yake katika mtindo wa kukaba. Kamanda Mata aliuada mtindo huo, mtindo ambao ulikuwa unatumiwa sana na makomando wa jeshi la Thailandi. Ni mtindo ambao mpigaji anakushambulia kwa muda mfupi bila onyo na kuutoa uhai wako kwa mapigo machache tu. Kamanda Mata aliona kazi kubwa ambayo alikuwa anamkabili kupambana na mwanamke huyo fasiendi. Bado alikuwa amejificha uso wake kwa ile ninja ambayo alikuwa amevaa vile vile. Kwa kasi ya ajabu kabisa, fasiendi alizungusha mikono yake na kumpelekea shambulizi kali Kamanda Mata, lakini akajikuta alikuwa anagonga ukuta mara baada kuona umahiri mkubwa wa kamanda huyo katika kutumia mtindo wa Kichina dhidi ya ule mtindo wa Kitailandi. Fasiendi akajikuta alikuwa anaanguka kama mzigo chini mara baada ya kichapo kikali cha dharura kilichompata kutoka kwa Kamanda Mata. Sasa hapa kwa mchezo wa lautani, Kamanda Mata alimwendea Fasiendi pale chini kabla hajamka. Teke la miguu yote miwili lilitoa kifuani kwa Mata. Akaruka usoni na kusimama wima kabla ya kuelekea teke kali la Fasiendi ambalo hili lilikuwa limerukwa kiufundi kabisa. Kamanda Mata akajua kabisa hapa alikuwa anapambana na mjuzi, na tena ni mjuzi wa mapigano ya mikono mwenye uwezo wa kutumia kila aina ya mchezo. Kamanda, ilikuwa ni sauti ya Yaomi ambaye huyo alikuwa anaingia katika eneo hilo na huko alikuwa anakimbia. Na alipofika pale alisimama ghafla tu mara baada kukuta mchezo ule ambao walikuwa katikati. Hakuelewa kabisa Yaomi nani alikuwa anampiga nani, ama nani alikuwa anapigana na nani. Kamanda Mata sasa alikuwa atamaniki kabisa kwa jinsi ambavyo alikuwa amechafuka vumbi pamoja na damu za hapa na pale. Fasiendi akiwa chini anagalagala na yeye atamaniki vile vile. Kutoka pale chini, Fasiendi alisikia kelele za ule wito, akaamka na kisha alitoa ile ninja yake na kubaki kichwa wazi. Mwanamke mwenye upara,
Alijisemea vile mwenyewe tu kamanda huyo na huko alikuwa anajiweka sawa. Fasendi alijitoa mzima mzima na kupeleka mapigo kadhaa kwa Amata ambayo haya yalikingwa kwa ufundi mkubwa. Alipojikuta alikuwa naishiwa tu na kupoteza nukta, konde zito la kamanda likatua kwenye shavu la Fasendi likampepeshwa pale pale, na konde jingine likatua na kumweka sawa, na la tatu likampeleka chini akiwa hoi kabisa. Kamanda Amata akamkanyaga kwa gula lake mgongoni na kusikia yowe ya fifu kutoka kwa mwanamke huyo. Yaomi huko aliko aliita tena kwa sauti ile ya kumuita kamanda kwa mara nyingine. Alikuwa anamkataza kamanda kwamba simuwe mwanamke huyo. Kwa wito ule wa Yaomi alimwacha Fasendi akiwa hoi. Yaomi alikimbilia pale ambapo alikuwa amelala Fasendi. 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 Alikuwa anaita vile kwa nguvu kabisa Yaomi kabla hajamfikia. Fasendi aliinua uso wake kwa taabu kumtazama mtu huyo. Kamanda Amata alishtuka kweli kweli kusikia jina hilo. Akasogea pale naye kwa kasi kumwangalia mwanamke huyo. Dar es Salaam, Tanzania, mida ya 2:30 asubuhi. Madamu Esi pamoja na Kamanda Chiba walikuwa katika ofisi yao ya siri huko Mbwa Maji, upande wa pili wa mji wa ng'ambo kabisa wa Bahari ya Hindi. Walikuwa wanajadiliana tu hili na lile juu ya kifo cha Jaji Ramsoni. Walikuwa wanajaribu kuunganisha matukio haya ya mauaji yaliyokuwa yametokea katika mtindo wa kufanana. Walipokutanisha hundi zote ambazo muuaji wa kwanza alifanywa malipo na ile ambayo Kamanda Chiba alikuwa amekuta katika kabrasha za Jaji Ramsoni, zilikuwa zinashabihiana kwa kila kitu. Tayari walikuwa wameshajua hundi hizo ilikuwa ni kitabu cha nani katika benki gani. Pia kilichoacha hoi ilikuwa ni kuwa yule ambaye alikuwa anamiliki kitabu hicho cha benki alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkubwa tu serikalini na walikuwa namjua. Lakini je, iweji alipe mauaji ya namna kama hiyo? Lilikuwa ni swali gumu kweli kweli kwao. Jibu lilikuwa ni kusubiri tafutishi za Kamanda Amata ili kusudi kujua kipi ni kipi na wapi anzie. Mpaka dakika hiyo hawakuwa kabisa na taarifa yote kutokea kwa Kamanda Amata. Hiyo ilikuwa inawatia hofu kweli kweli. Lakini kile ambacho kilikuwa kinawapatia moyo ni kwamba Kamanda Amata bado alikuwa anaonekana kwenye mitambo ya GPS ambayo hii ilikuwa inaongozwa kwa satellite. Na kilichokuwa kinawashangaza ni kwamba usiku alikuwa anaonekana Kampala, lakini asubuhi na mapema kwa kadri ya taarifa zilizokuwa zinatumwa kila wakati na mfumo huo, alikuwa anaonekana yuko nje kabisa ya Kampala kilomita karibia 400. Walijaribu sana mawasiliano lakini hawakumpata kabisa kiurahisi. Usijali kabisa madam, jamaa yuko vizuri kabisa na amini atafanikisha zoezi lote. Lakini pia anaonekana kazi ni kumsa na kuliko vile ambavyo tulikuwa tunategemea. Nafikiri sisi tuendelee tu kumtafuta kwa utaratibu wetu basi. Chiba alikuwa anamwambia vile madam Oesia kumtua hofu. Madam Oesia alitikisa kichwa kuashiria kwamba alikuwa ameelewa, akaendelea tu kupata kahawa ambayo alikuwa anajinywa tangu mwanzo. Chiba, hebu acheke vijana wanasemaje katika utafutaji wao. Madam Oesia alimwomba vile Chiba kwa maana kwamba jana yake walikuwa wamewaweka chini ya uangalizi watu wawili. IGP Gabriel Matinya pamoja na meneja wa idara ya ushuru na forodha Bwana Gombegwa. Chiba alifanya utaratibu huo na mara baada ya dakika chache alipata majibu. Akaambiwa kwamba IGP Gabriel Matinya muda huo alikuwa ameonekana katika hoteli ya New Africa na tangu ameingia humo ndani ilikuwa ni kama dakika 30 zimepita bado hajatoka. Halikadhalika Bwana Gombegwa naye pia alikuwa ofisini kwake akiendelea tu na majukumu yake mengine. Madam Esi akaridhishwa vizuri tu na taarifa hizo. Katika jiji hili hili la Dar es Salaam, Tanzania, pia upande wa pili wa jiji hili kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Leo hii inabidi ile container liondoke pale ili kusudi programu yetu iendelee kama vile ambavyo tulikuwa tunataka. Mipango yote iko sawa kabisa kwa upande wangu. Lakini bado sijasikia kuhusu wewe, mambo yameenda vipi katika daraku ya usalama? Ilikuwa ni sauti nzito ya huyo ambaye alikuwa anaitwa nambari 2 katika mtandao huo. Matinya alitulia kidogo kama alikuwa anatafakari jambo na kisha alimgeukia yule bwana. Hebu sikiliza bwana mkubwa. Katika upande wa usalama kuna mambo mengi kidogo yametokea. Lakini kama tulivyojipanga tunakuona pamoja mara ya mwisho kwamba kila ambaye anaonekana kujua lolote juu ya hili tunamfuta tu katika uso wa dunia. Tumeshafanikiwa kumuondoa jana Jaji Ramsoni Semindu. Sasa nikishamaliza kusaini zile kabrasha pale Mandalini, tunamalizia pia bwana Gomegwa mchana wa leo. Vijana wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi na wanafanya kazi nzuri kabisa.
Lakini pia kuna tatizo moja kubwa sana hapa. Huu mpango umefika mikononi kwa Idara ya Usalama wa Taifa TSA. Matinya alipozungumza hivyo sasa aliona dhahiri kabisa mshtuko mkubwa ambao alikuwa ameupata huyo nambari mbili. Unasema kwamba Idara ya Usalama wa Taifa TSA wameshajua hii kitu? Yule nambari mbili aliuliza alikuwa mshtuko. Ndiyo wameshajua. Na wao sasa hivi wako hima kweli kweli kutafuta hizo kabrasha ambazo zilipotea. Na hivi anavyokuambia sasa hivi wameelekea huko Kampala Uganda. Matinya alikuwa anaeleza vile. Kama ni hivyo basi tumekwisha. Yule jamaa aliongeza kauli ya masikitiko kama hiyo. Akainama chini kama vile mtu anavyoombeleza kifo cha shangazi yake na kisha alimgeukia bwana Matinya. Sasa umechukua hatua gani? Kwa sababu katika hili sote tunakutazama wewe. Akaongeza tena kuzungumza vile. Ni kweli kabisa unachozungumza. Lakini mimi nimejipanga kila idara. Na hivyo tunavyozungumza binti yetu aliyefanya kazi ya kumondoa jaji Ramson. Sasa hivi nimemtuma yuko Kampala Uganda kummaliza huyo ambaye ametumwa na serikali. Na ikiwezekana azipate hizo kabrasha yeye na kurudi nazo hapa. Matinya alikuwa anaeleza vile. Hapo sasa nimekuelewa vizuri bila shaka. Naamini atafanya kitu yule binti. Kwa sababu naamini kabisa kwamba ni professional katika kuua. Iwe ni kuua kwa mkono au hata kwa silaha kadri ya maelezo ya mdau wetu kutoka Warabuni alivyotueleza. Yule bwana mara baada kuzungumza hayo sasa akajikoza kidogo na kuweka sawa koromeo lake na kisha aliendelea. Sasa mimi naona hapa ufanye mpango kusudi ile container litoke mapema. Ili kusudi lianze safari leo hii kabla ya saa 5. Minasubiri taarifa zako tu bwana. Alimaliza kuzungumza vile na kisha waliagana na bwana Matinya na kisha kila mtu akajua lake la kufanya. Simu ya bwana Gomegwa ilikuwa inaita. Kwanza alitazama na kisha alikenua meno yake kuonyesha furaha inayokuja ghafla katika moyo wake. Bwana kesho tu hapa naagiza bati Afrika Kusini za kumaliza nyumba yangu kule Boko. Na kisha na mnunulia mama watoto gari Toyota Vitz vizuri kabisa la kuendea sokoni. Maana kila siku tunagombania tu gari moja. Aisha Mungu anipatie kitu gani mimi? Labda nipatie kidonda. Alikuwa anazungumza pale tu na Gomegwa na huko alikuwa ananyakua ile simu na kuitega sikioni. Mpango wangu wa kazi umefikia wapi? Nahitaji kutoa mzigo bwana. Ilikuwa ni sauti ya upande wa pili wa simu hiyo ndio alikuwa anazungumza vile. Hapana shaka kabisa mheshimiwa. Ni saini mbili tu na kisha ulete loli kubeba mzigo. Mambo mengine mimi nimeshakamilisha yote kwa ustadi mkubwa. Lakini bwana kumbuka hadi yetu mkono kwa... kabla hata bwana Gomegwa hajamaliza kuzungumza sauti ikamalizia. Mkono kwa mkono. Ile sauti ilimalizia vile tu na kisha simu ilikatwa. Dakika kama 5 tu baadaye kijana mmoja alifika ofisini kwa bwana Gomegwa. Na kisha kukabidhiwa lile kabrasha akatoka nalo na kuelekea kwenye gari moja aina ya Vox ambalo hili lilikuwa na vioo vya giza. Ndani yake kulikuwa hapo na bwana Matinya akasaini zile karatasi na kisha akaambatanisha na hundi ya milioni 20 akamrudisha yule kijana naye akarudisha kwa bwana Gomegwa kule ndani. Sasa leteni hilo loli lipakie huo mzigo mapema. Kulitali limeshatoka na sasa kuna kijana atawapeleka bandari kavu ili kusudi mkalibebe. Alitoa maelezo hayo na huku alikuwa na tabasamu. Siku hiyo bwana Gomegwa hakuwa na hamu ya kufanya kazi kabisa kwa sababu alikuwa anatamani kila kitu akimalize siku hiyo hiyo kwa ile pesa ambayo alikuwa amepewa kwa njia ya hundi. Kwa hivyo alikuwa anajipanga kutoka ofisini mapema kabisa na kuelekea benki ambako huko angehamisha pesa hizo zote katika akaunti yake. Yaani milioni 20 za chetu. Kazi ya kusaini tu. Wacha masikini wafe tu wakiwa na umasikini wao. Sie tunapita tu ili kusudi heshima ije. Alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake na huko alikuwa anajiweka tai yake vizuri kana kwamba kuna baridi kali na kumbe joto la Dar es Salaam lilikuwa ni lile lile tu. Kila kitu kilikamilika vizuri kabisa na kontena la kina Matinya tayari lilikuwa juu ya semi-trailer kwa ajili ya safari na gari ya kusindikiza iliwekwa tayari na vijana wawili. Matinya akiwa ndani ya ile Voxi alikuwa anafurahia kweli kweli kwa lori hilo lilikuwa linatoka taratibu kwenye geti mojawapo huko Kurasini na lilikuwa linaingia barabara ya Mandela bila tatizo na kazi ilikuwa imekwisha. Kontena hili lilikuwa na bidhaa gani humo ndani yake?
Ebana, tuzidi kusonga mbele na simulizi hii inaitwa Kesi Nzito ya Mauaji. Kuna mpambano mwingine unaendelea kule Kampala, Uganda, kumbuka, kati ya Kamanda Mata pamoja na Fasindi. Na Yaumi alikuwa na stajabu kulikweli kuna kwamba kumbe huyu mwanamke ambaye alikuwa anapigana na Kamanda Mata ni Fasindi. Bwana Patamu, hapo tunazidi kusonga mbele. Matinya yuko katika eneo la bandarini japokuwa hajashuka kwenye gari. Na inaonekana kabisa kwamba kuna fomu ya makabarasha fulani ambazo amesaini. Bado tunaendelea kufuatilia nyaro zake. Hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo ilimfikia Kamanda Chiba akiwa bado na Madam AC, na yakaifikisha kwa Madam AC kama ilivyo vile vile. Hapa lazima kuna jambo, Chiba. Na nakwambia kabisa kwamba lazima leo hii kieleweke. Leo jua haliwezi kutua, ikibidi basi mtanishika mikono huko na huko kama Waisraeli walivyofanya kwa Haruni, ili kusudi jua lisimame na vita iendelee. Madam AC alizungumza na huko alikuwa anagonga gonga tumeza yake. Sasa sisi tuelekee mjini huko huko kwa sababu hapa tuko mbali sana. Tatizo ni uhakika tu na wanachokifanya. Tukisha kijua tu hakuna cha wewe nani wala wewe nani. Wote wanatiwa mbaroni tu. Madam AC alikuwa anaendelea kuzungumza vile na huko alikuwa anaweka bastora zake vizuri kabla ya kuvaa kikoti chake cha suti ambacho huzuia silaha zake zote zisiweze kabisa kuonekana. Tukielekea maeneo ya Kabale huko Uganda, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Fasindi, ni wewe? Siamini kabisa macho yangu. Yaumi alikuwa anazungumza pale huko akiwa amepatwa na mshtuko na huko alikuwa analia. Kwa nini Fasindi? Lakini kwa nini? Na maana kwamba wewe umeshiriki kumuua mume wangu? Fasindi, na wewe pia umo katika hili? Fasindi alina machini tu akiwa bado tu hajiwezi kwa kipigo ambacho alikuwa amekipata kutokea kwa Kamanda Mata. Akainua uso wake ambao alikuwa amejaa machozi, akawa anamtazama Yaumi bila kumjua. Wewe ni nani kwani mpaka unajua jina langu kabisa? Fasindi aliuliza vile, na muda ule ule Kamanda Mata alisogea zaidi katika eneo hilo pale ambapo alikuwa amelala Fasindi. Alimtazama usoni na kutikisha kichwa, naye akaita kwa upole kabisa. Fasindi. Ndipo sasa walipokutana uso kwa uso na Kamanda, na kila mtu alikuwa anamtambua mwenzie. Umenikwaza na umenikwaza sana na kuambia. Kamanda Mata aling'aka vile na kisha kuendea bastora yake, aliichukua na kisha kuiweka sawa. Ilikuwa na risasi moja tu kwenye shemba. Lazima nikuwe kabisa, siwezi kukuacha wakiwa hai Fasindi. Kamanda Mata alikuwa anazungumza kwa sauti. Yaumi, nenda pale kwa kumkama haraka. Huyu niachie mimi nimalize kabisa, afai kabisa kuendelea kuishi. Kamanda Mata alizungumza kwa hasira, akamwekea Fasindi bastora kichwani mwake na huko alikuwa anapiga magoti pale ambapo alikuwa amelala Fasindi. Niambie, ni nani ambaye unamfanyia kazi? Akamuuliza vile Fasindi. Fasindi alibaki kimya tu bila kujibu. Unajeuri, si ndio manake? Mimi sina haja majibu yako, kama hutaki kunipa na kuua. Sekunde ile ile mlio wa bastora kuonyesha kwamba ilikuwa tayari kwa ajili ya kufyatua risasi ulisikika. Fasindi alianza kutetemeka kwa hofu tu. Nikueleza yote wewe kama nani? Kama umemsaidia dadako mpaka hapa, basi hauna heri, kwa sababu angekuwa ameshanyongwa. Sijapata kuona kaka anayediriki kuweka maisha yake rehani, hasa kwa kumwekea bastora kichwani mtu mbaya kuliko shetani kichwani mwake. Fasindi alikuwa anazungumza vile bila kuogopa. Kamanda Mata ling'ata meno kwa hasira kweli kweli. Akamgonga na mtoto wa bastora. Fasindi alitulia kimya pale pale. Kwa taarifa yako, mimi sio kaka yake na Yaumi hata kidogo. Mimi ni Kamanda Mata kutoka idara nyeti ya usalama wa taifa TSA. Kamanda Mata alijitambulisha vile. Kwa jibu hilo sasa, Fasindi alipata nguvu ghafla ya kunyanyuka wima akiwa bado tu katazamana na domo la bastora. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisikia. Hakuamini kabisa huyo ambaye alikuwa anamuona kama yeye alikuwa ni shetani, basi hapo alikuwa amekutana na malaika mkuu. Sikiliza basi Kamanda, sio mimi kabisa mwenye makosa, bali ni watu wenu wa juu kabisa kwenye serikali yenu. Ndio wenye uroho wa madaraka, ndio wanafanya haya yote. Mimi ni mfanyakazi kama wewe tu, sina jingine. Siwezi kukujibu maswali yako, lakini maadamu mmepata yale makabrasha, na mimi nilikuwa nimetumwa kuja kuyachukua kwako na nikuwe kabisa. Sasa na kuachia, nenda ukayasome, utapata siri yote
ya jambo hili ambalo linaendelea. Kabla ujaniwa naomba ni muone shugangu kipenzi Omi ambaye anapigania haki ya maisha yake na mumewe. Ni mwanamke jasiri sana, shujaa kuliko hata mimi. Fasienti alizungumza pale na ukweli kwa natoa machozi ya uchungu. Sijawahi kabisa kuona komando akiwa analia hata mara moja. Kamanda Mata akajisemea vile, akamkumbuka Fasienti siku ambayo walikutana nyumbani kwake kwa mara ya kwanza. Alivomkirimia vizuri kwa kila jambo, akaishusha bastura yake na kuweka mahali pake, akamuita Yaumi. Yaumi alifika mara moja tu na kunyuma yake alikuwa anafuatiwa na mzee Kumukama ambaye huyu alikuwa amefungwa kitambaa begani. Fasienti aliwatazama watu watatu na kisha alimtazama Yaumi ambaye huyu alikuwa analia. Yaumi, kusema kweli kabisa, mimi sijamua kabisa mumeo wala sikushiriki kabisa. Nilikuja Tanzania kwa kazi jingine tu, ndipo sasa nilipopata taarifa za kupotea kwa hizi kabrasha zetu. Lakini baadaye walipoanza kuzitafuta mimi sikuwa katika mpango huo. Nilikuwa nasubiria kazi yangu tu ambayo kesho ndio inaanza huko katika mkoa wa Pwani. Tulikutana Yaumi pale Segeria gerizani, tukawa ni marafiki. Nikakupatia msaada wangu mwingi tu mpaka ukafika kujua kwamba kabarisha zako ziko huko Kampala. Lakini mimi mpaka nakufumbilia ile namba sikuwa najua kabisa unatafuta kitu gani, wala sikujua kabisa mawaji ya mumeo yanaendana kabisa na kazi yetu ambayo tulikuwa tunafanya. Pole sana Yaumi. Leo hii tumekutana katika mazingira mabaya kabisa ambayo kamwe sikupenda kabisa uweze kuyashuhudia. Yaumi, wewe na kile kabisa kwamba ni mwanamke shujaa sana, jasiri na hodari. Mwanamke ambaye anajua kumtetea mumewe. Nikamaliza kuzungumza haya Kamanda Mata, mtu ambaye nimemsikia tu na sikuwahi kabisa kumuona mpaka leo hii, ataniua. Lakini kama ningekuwa hai, ningekusaidia kumuua yule ambaye alimuua mumeo, kwa sababu namjua vizuri kabisa na ningemuua mbele ya macho yako kabisa. Kwa heri Yaumi. Fasienti alimaliza kuzungumza vile na kila mtu alikuwa kimya tu wakati ule. Mara kutoka mbali vilisikika ving'ora vya gari za polisi zilikuwa zinakuja katika eneo hilo. Kamanda Mata alianza kutazama kule ambako zilikuwa zinatokea. Yaumi pamoja na mzee Kumukama, ondokeni haraka hapa mkaingie kwenye ndege kabla polisi hawajafika hapa haraka. Alipozungumza vile tu Kamanda Mata kuamuru aondoke, Yaumi akampatia mkono Fasienti kisha akatokomea kwenye ndege. Mzee Kumukama pamoja na Yaumi waliingia kwenye ndege yao. Walimkuta rubani alikuwa kalala kwenye kiti cha abiria akiwa hana uhai. Damu ilikuwa huku na kule tu. Hali hiyo Yaumi hakuipenda kabisa. Alibaki alikuwa ameshanganyikiwa, hana lolote ambalo alikuwa anaweza kulifanya. Mara akasikia mlio wa risasi kutokea kule ambako alikuwa amemwacha Fasienti pamoja na Kamanda Mata. Yaumi akainama tu kichwani, akasikitika kwa kifo cha Fasienti. Mara akamwona Kamanda Mata alikuwa anakuja. Alikuwa anakimbia kuelekea ile ndege ilipo, naye akaingia na kufunga mlango. Alipomtazama mzee Kumukama, alimuona tu alikuwa amemwinamia yule rubani. Vipi, ameshakufa? Aliuliza pale Kamanda Mata. Hapana, lakini naona kama anapumua kwa tabu sana. Mzee Kumukama alijibu vile. Kamanda Mata hakuona haja ya kuchelewa, hakutaka polisi wawafikie. Alikaa kwenye kiti cha rubani. Nilijifunza zamani sana kuendesha ndege, sio kama nitaweza, alizungumza pale Kamanda Mata. Ijapokuwa alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na wasiwasi mkubwa, lakini hakuwa amesahau mafunzo ambayo alishowahi kuyapata huko Urusi. Alipohakikisha alikuwa ameketi vizuri kwenye kiti na kumwomba mzee Kumukama na Yaumi nao kuketi vizuri wakiwa na mikanda tayari kwa ajili ya kuanza safari, Kamanda Mata ndipo alipoanza kutomasa na obo moja baada nyingine. Injini haikusita kuanza kazi yake. Alipohakikisha alikuwa amekaa sawa sasa, akafyatua mahala pengine na ile chata taratibu ikaanza kuondoka eneo hilo. Ilikuwa inaelekea kwenye njia yake ya kuluka. Mzee Kumukama, naomba mpige simu mkeo, mwambie aje uwanja wa ndege na mzigo wangu. Kamanda Mata alimwambia vile mzee Kumukama, na huko alikuwa anaiweka tayari ndege huko mwendo wa kuruka. Polisi huko nyuma walikuwa tayari wamekwisha fika eneo hilo la tukio, na walishuhudia vizuri kabisa ndege hiyo ilikuwa inavuka kasi kwenda kuruka. Walijitahidi sana kuizuia, lakini walikuwa wameshachelewa, kwa sababu walipofika kwenye barabara za kurukia ndege hiyo tayari Kamanda Mata alikuwa ameshainyanyua umbali wa futi 100 kutoka usawa wa bahari. Wakaisha kuitazama tu jinsi ambavyo alikuwa anapotelea angani. Mara baada ya kuiweka sawa sasa, alifyatua mkanda wake na kisha kumgeukia Yaumi pamoja na mzee Kumukama.
Vipi rubani ameamka? Aliuliza pale kamanda Mata mara baada kumwona rubani yule aliyokuwa na jeraha katika mkono wake. Alikuwa ameketi na huko alikuwa amejiegemeza pembeni mwa kiti. Ndio naona ameamka hapa. Yaumi alijibu vile. Basi mleti akae hapa kwenye kiti kwa sababu ana majukumu ya kufanya hapa. Walifanya vile kadri ya maelezo ya kamanda Mata. Yule rubani aliketishwa na kufungwa mikanda kama kawaida. Kwa nguvu ndogo ambazo alikuwa nazo alibonyeza hapa na pale, na hali ya hewa ndani ya ndege ilibadilika. Kaubaridi mororo kalichukua nafasi yake. Yaumi alimkabidhi ile kabrasha ya kamanda Mata na huko alikuwa amelishuka kutoka kwa mzee Komo kama. Kamanda Mata alipokea na kisha kutoa zile karatasi ndani ya ile bahasha ya kaki na akaanza kuzichambua moja baada ya nyingine. Alikuwa anazisoma japo kwa haraka haraka. Kwa namna moja ama nyingine alipatwa na mshtuko mkubwa kweli kweli wa aina yake. Alibaki mdomo wazi kama mtu aliyepigwa na shoti ya umeme. Alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa. Alifungua ukurasa ambao ulikuwa unafuata. Alifanya vile tena mara baada ya kusoma lilopo hapo. Alifunga ile kabrasha akiwa anaonekana wazi kabisa kama alikuwa ameshagajikiwa. Alifumbua macho na kutulia tuli kabisa. Aliitazama saa yake na kuona kwamba ilikuwa ni saa 3 kuelekea saa 4 za asubuhi. Na muda huo alimsikia rubani alikuwa anazungumza japo kwa sauti ya taabu. Alikuwa anawasiliana na watu wa Kampala uwanja wa ndege ili kutua salama kutokea huko Kabale. Dakika kama 15 baadaye walikuwa tayari katika ardhi ya Kampala. Kitu kilichowashangaza ilikuwa ni kufika na kupokelewa na jeshi la polisi na kuwaweka wote chini ya ulinzi kwa mauaji yaliyotokea huko Kabale kwenye uwanja mdogo wa ndege. Walipotaka kuwatia pingu kamanda Mata aliwazuia na akawaambia kwanza wakalete gari ya wagonjwa kwa sababu rubani na kumukama walikuwa na hali mbaya za majeraha. Hivi tangu lini mwalifu anaweza kujileta kwenye dola kama hivi? Atakuwa na akili? Kamanda Mata aliwauliza pale wale askari wote na wakatazamana tu. Sasa wagonjwa mwapeleke hospitali na mwatibie. Na asiulizwe mtu kitu chochote kile. Muache huru waendele na maisha yao ya kila siku. Mimi na mwana usalama kutoka Tanzania. Kwa maelezo zaidi juu ya mauaji yale mtaikuta taarifa kwa mkuu wenu wa kanzi. Kamanda Mata alitoa maelezo hayo kisha aliondoka zake na kuacha wale polisi. Alikuwa anafuatana na Yaumi mpaka alipo mke wa mzee Kumkama. Yule mwanamke ambaye sisi tunajua kwamba anaitwa Bieliza alimkabidhi lile kabrasha kamanda Mata akapokea na kisha kumshika mkono Yaumi. Waliingia ndani ya uwanja mkubwa wa ndege. Ilikuwa ni bahati kwao kwa muda ule tayari kulikuwa na ndege ya ATC ikitokea Kongo DRC kupitia Kampala na kisha kuja kutua Dar es Salaam. Kwa hivyo walifanikiwa kupata nafasi katika ndege hiyo mara baada kamanda kujitambulisha kwao japo kwa uongo kidogo. Kamanda Mata pamoja na Yaumi walikuwa wameketi kwenye daraja la kwanza kabisa kwenye ndege. Wakati huo Yaumi alikuwa amelala tu kwa mikiki mikiki ya usiku uliopita. Kamanda Mata alianza tena kuperuzi yale makabrasha kusudi aone nini zaidi kipo ndani. Mpango kabambe wa mapinduzi ya kweli. Yalikuwa ni maandishi makubwa ambayo yalikuwa yamekolezwa kwa wino mweusi na kupigwa mstari. Yalikuwa yamebeba kabrasha hilo lote. Kwa mikono yake tetemeshi kamanda Mata alifungua kurasa moja baada nyingine. Alikuwa anasoma kwa makini kweli kweli juu ya mpango huu ambao walikuwa wamepewa uzito kabambe. Mambo mengi mipango ya kutisha ilikuwa ndani ya kabrasha hilo. Sehemu ya kwanza ya mpango huu ilikuwa na maelezo ya kwa nini mpango huo ukapangwa. Nani anahusika na katika eneo gani? Kamanda Mata kusema ukweli hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakisoma. Hakuamini kabisa majina ambayo alikuwa anayaona kwenye orodha hiyo. Majina matatu ya juu kabisa ndiyo yaliyomstua zaidi. Huyo ambaye alikuwa ameandikwa kama nambari moja, nambari mbili pamoja na nambari tatu. Wao walikuwa ni watu ambao alishtuka nao. Ilikuwa ni hali ya kuogofa kweli kweli. Mpango kabambe ulikuwa ni mpango wa kufanya mapinduzi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kuvunja kabisa muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kuirudisha Tanganyika, kutokana na kwamba jambo hilo halikuwezekana kabisa kujadilika kwenye bunge ama katika baraza la mawaziri pia. Ndipo sasa ukaja mpango kabambe kwa ajili ya kuvunja muungano. Watu watatu waliokuwa na ushawishi waliamua kujiweka pembeni ili kusudi kuhakikisha linakamilika iwe kwa damu ama kwa maji pia. Lakini mpaka sasa ilikuwa tayari kwa maji imeshashirikana. Iliyobaki ilikuwa ni ile kukamilika kwa damu.
Watu wasiokuwa na huruma na roho za wenzao walikuwa wameamua kufanya yao. Katika misitu ya Uruguru, vijana wapatao 500 walikuwa wamefichwa katika misitu minene ya Uruguru. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua hilo isipokuwa watu watano tu. Mpango ulikuwa ni kuwapa mafunzo maridadi kabisa ya kijeshi ya kupambana na mikono kwa silaha, ikiwa ni matayarisho ya kupindua serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyokuwa madarakani, kumuua kabisa rais wa nchi na kisha wao ndio kubeba nchi. Vijana hao waliokuwa wameingizwa huko kwa siri miezi kadhaa iliyopita walikuwa wanapata mafunzo makali kweli kweli ya wapiganaji wa kitaalamu, yani kung fu, judo, karate na mitindo mingine, na huo ulikuwa ni mpango wa mwanzo. Mara baada ya mpango huo kulipangwa sasa mafunzo ya kutumia silaha za kisasa, makombora, mabomu ya uzito mbalimbali, kufundishwa mbinu za kivita ili kusudi kupambana na vijana wa jeshi la wananchi. Kijana mmoja alikuwa anatakiwa kupewa mafunzo maalumu ya kudongua ili kusudi aweze kumdungua mkuu wa nchi, yani rais, na kisha kuendesha mapinduzi hayo ikiwa ni kuteka kila idara nyeti ya serikali. Mkufunzi mkuu wa mafunzo hayo ya kijeshi kwa vijana hao wote alikuwa amekodiwa kutoka Somalia, ni komando wa kike Fasendi. Walikuwa nasubiri tu silaha nzito ambazo walikuwa wamefadhiliwa kutoka nchi fulani huko ugaibuni, na kontena tatu zilikuwa zimeingia bandari ya Dar es Salaam bila mtu yeyote kushtuka kwamba ndani yake kulikuwa na kitu gani. Dokumenti za kontena hizo zilisema kwamba kontena zilikuwa zimebeba vyombo vya majumbani ili kusudi siweze kukaguliwa. Walipanga mbinu za kuwaadaa wahusika waliokuwa na vitengo bandarini ili kusudi ule mzigo upite kiurahisi kabisa na kwenda huko msituni kukabidhiwa kwa wale vijana. Ilipangwa mara tu vijana hao watakapomaliza mafunzo, basi wataletwa Dar es Salaam kwa njia tofauti tayari kwa ajili ya kutekeleza huo mpango kabambe. Na barabara kukamilisha zoezi hilo sasa, tayari wakiwa wameshampindua mkuu wa nchi, yani rais, basi watangaze utawala mpya utakaoongozwa na bwana Kadingi G. Kadingiza, ambaye katika mpango huo alikuwa anaonekana kwamba ndiye kinara wa kutoa maagizo na kutafuta wafadhili katika mipango mbalimbali. Yeye ndio katika mpango huo alikuwa amepewa nambari moja ili kusudi kumficha jina lake. Hakuwa anaishi nchini kwa miaka mingi sana. Ilikuwa ni mara baada ya kutoroka kwa kuhusishwa na kesi ya uhaini. Ilikuwa ni mara baada ya kujulikana kwamba alikuwa na fadhili wa haini ambao walikuwa wanataka kupindua serikali ya awamu ya kwanza kabisa katika miaka ya 1970. Sasa alikuwa ameamua kutimiza azima yake kwa njia nyingine katika uongozi wa awamu nyingine, na hasa alipohakikisha kwamba yule mbaya wake wa miaka mingi iliyopita alikuwa ameshaaga dunia. Huyu bwana alifanya yote hayo akiwa nje ya Tanzania, lakini lengo lake na mpango wake haukuwa kurudi Tanzania, bali ilikuwa ni kurudi Tanganyika. Tayari zilikuwa zimekwisha andaliwa bendera za taifa hilo jipya na mipango mingi ilikuwa imeshaandaliwa kabisa. Yeye alitakiwa kuwa rais na wengine kwa wasaidizi katika idara nyeti za serikali. Mafunzo yalikuwa yanaendelea vizuri kabisa katika misitu hiyo, na vijana walikuwa wameiva kweli kweli katika idara za makabiliano ya ana kwa ana. Ilikuwa bado siku mbili tu waanze mafunzo hayo ya kutumia silaha chini ya mkufunzi mwanamama Fasendi, ambaye ni komando hatari kweli kweli kutoka nchini Somalia. Kamanda Mata akiwa ndani ya ndege alikuwa amesoma kila kitu ambacho kilikuwa kwenye hizo dokumenti kwenye briefcase. Alishusha pumzi ndefu akiwa kurasa ya 10 tu, na kila kitu katika mpango huo kilikuwa kimeandikwa kitaalamu mno. Macho yake yalitua juu ya kichwa ambacho kilikuwa kimebeba habari. Viongozi watatu wa juu. Nambari moja, Dr. Kadingi G. Kadingisha, raisi nambari moja. Nambari mbili, bwana Sikotu O. Sikotu, makamu wa raisi nambari mbili. Nambari tatu, bwana Gabriel Matinya, waziri mkuu nambari tatu. Hiyo ndiyo ilikuwa ni orodha ya juu kabisa ukiacha na mipango mingine yote. Ilikuwa imekwisha panga tarehe ya mapinduzi kabisa, siku ambayo mkuu wa nchi atakapokuwa katika ziara ya kikazi huko mjini Kagera, kwamba auawe wakati kwa Dar es Salaam kufanyika utekaji wa idara nyeti kama vile redio ya taifa, kituo cha taifa cha TV, lakini pia kubadilisha matangazo siku yoyote, kuvamia ikulu, kuteremsha bendera ya Tanzania na kuiweka ile ambayo walikuwa naitaka wao, bendera ya Tanganyika. Wakati huo pia wataendelea kudhibiti hapa na pale ambapo walikuwa naona kabisa kwamba pangeleta shida. Kamanda Mata alijua kabisa waanzi ni nani aliyokuwa ametoa siri juu ya safari za mkuu wa nchi.
hakuwa na shaka kabisa ni kuwa mwenye jina ambalo lilikuwa limefichwa kwa nambari mbili ndio ambaye alikuwa anatoa siri zote ikulu na kuwapatia hawa waasi wenzake. Alikuwa ni waziri wa nchi katika ofisi ya rais mipango na waratibu. Nambari tatu ambaye ni bwana Gabriel Matinya alikuwa ni Inspector General of Police yani IGP, mkuu wa jeshi la polisi nchini, ambaye ni mdau mkubwa kabisa wa duru za usalama nchini. Mara baada kusoma hayo yote, sura ya kamanda Mata ilianza kubadilika. Akainua saa yake na kisha kuanza kuandika vitu fulani tayari kwa ajili ya kuvituma nyumbani kusudi vifanywe kazi. Kajiba alikuwa na kila sababu ya kufanya kile ambacho alifanya, na hata kuwa tayari kwa ajili ya kifo pia. Kamanda alikuwa na wazia vile tuna huko alikuwa na mtazama Yaomi ambaye huyu alikuwa ameelewa tu kwa usingizi mzito ndani ya ndege. Alitikisa kichwa kuonyesha sikitiko lake juu ya huyo mwanamke ambaye alikuwa ameachwa mjane ambaye bado alikuwa anahitaji mapenzi mazito ya mumewe. Kusema kweli, Mungu ana maajabu yake. Alikuwa anajisemea vile tu katika moyo wake mara baada ya kujiuliza ni kwa nini siri nzito kama hiyo imfikie Kajiba na sio mtu mwingine wa usalama. Walikuwa anajiamini kupita kiasi kubeba siri hii katika daladala kweli? Alikuwa anaendelea tu kuwa na mawazo kamanda Manta. Alikuwa anatamani kama ashuke muda ule ule kwenye ndege kusudi amkamate bwana Matinya pamoja na Sikotu kwa mkono wake mwenyewe kabisa pamoja na vibaraka wote wa kundi hilo. Alikuwa anatamani kama angekuwa jaji wa hukumu kunyongwa kabisa kwa kitanzi kimoja wote, na kiwa ni kitanzi cha mwisho kabisa. Moyo wa hasira ulimkamata mpaka ukamfanya kola kikukauka pale pale. Akaomba bia kwa mhudumu wa ndege, akaletewa bia aina ya Carlsberg. Hakuna bia nyingine tofauti na hii dada? Aliuliza vile kamanda Mata. Akaigugumia yote, lakini bado alikuwa anahisi kwamba alikuwa na kiu. Lakini alichelewa kugudua kwamba kiu ambayo alikuwa nambana haikuwa ni kiu ya kunywa chochote kimiminika, pengine ilikuwa ni kiu ya hasira ambayo alikuwa nayo. Dada samani, kwa ni hii ndege natoa saa ngapi Dar es Salaam? Alimuuliza pale mhudumu mwingine wa ndege. Akajibiwa kwamba subiri dakika kama 45 tu atakuwa tayari nyumbani huko Dar es Salaam. Dar es Salaam, Tanzania, mida ya saa 5 dakika 45 asubuhi. Furaha ilikuwa ni kubwa kweli kweli kwa bwana Gombe kwa mara baada kuhakikisha hundi yake iko salama kabisa katika mfuko wake wa shati. Alifunga ofisi tayari kwa ajili ya kuondoka kwenda benki, na kisha akapata chakula bora cha mchana ama wengi ukiita mlo kamili. Ili kusudi asifaidi peke yake, akamwita na mke wake kipenzi kama surprise, ili kusudi wajumuike pamoja katika hoteli ya Embassy. Alitoka ofisini kwake bwana huyo na kisha kumwacha maagizo sekretari wake, na kisha aliingia kwenye gari yake. Siku hiyo alikuwa ameamua kuendesha mwenyewe kabisa gari binafsi. Hakuwa anahitaji mtu kujua kule ambako alikuwa anaelekea, kulikuwa ni wapi. Akiwa kwenye barabara ya kuelekea Samora kuelekea kwenye picha ya askari huku posta katikati kabisa ya mji wa Dar es Salaam, na kisha aelekea kwenye benki tawi la Azikiwe, alikuwa anapiga mruzi kwa furaha kule kule ndani ya gari lake. Alikuwa anafuatisha wimbo ambao huo ulikuwa unapigwa ndani ya gari yake. Ulikuwa ni wimbo kutoka kwa msanii kutoka Kenya uliokuwa unaitwa Nchi ya Kitu Kidogo. Akiwa katika mwendo wa wastani, na huko alikuwa ametangulia na gari nne mbele, na nyuma yake kulikuwa na Toyota na nyeusi ambayo hii ilikuwa inakuja polepole. Kelele za honi kutoka nyuma zilimshtua kidogo. Akatazama kwenye kioo na kuona ile noi ilikuwa naomba kupita. Bwana Gomegwa akabana pembeni na kisha kuipisha hiyo gari. Ile noi ikapita upande wa kulia wa gari hii ya bwana Gomegwa. Skogoni ambaye ni kibaraka wa Matinya tayari alikuwa ameweka bastora yake ikiwa na kiwambo cha kuzuia sauti katika upenyo mdogo tu wa dirisha. Alipokuwa tayari anapita usawa wa dereva yani bwana Gomegwa, kidole cha shahada kilitekenya trigger ya Magnum 22 ilitii amri. Risasi moja tu ilipenya kwenye dirisha la wazi la bwana Gomegwa, ikapiga usawa wa sikio na kutokea upande wa pili, na kisha ile noa ikaongeza mwendo na kupita gari la Gomegwa ambayo hii ilitembea kwa usahihi mita 10 tu na kuacha njia kabla ya kupanda msingi na kujirusha mpaka kwenye ofisi moja ambayo hiyo ilikuwa katika jengo la jirani. Ikapasua kio kikubwa na kisha kudodoka katika eneo hilo. Kama kawaida ya Watanzania, waliacha shughuli zao zote na kwenda kushuhudia ajali hiyo, na kutokana na pigo lile la risasi bwana Gomegwa alipoteza maisha pale pale. Alikuwa amelala huyo. Pombe hizo zilikuwa zinamsumbua.
alisikika mzee mmoja muuza karanga alikuwa anawaambia vile wenzake. Mbele kidogo Toyota Noah ikasimama. Skogo ni pamoja na mdumi waliteremka kuja kuhakikisha kama kweli walikuwa wamemaliza kazi ama la. Lakini walipoona kwamba watu wengi walikuwa nalia na walikuwa nakimbia huko na kule, wengine wakiwa natapika, wakajua kwamba tayari kazi ilikuwa imekwisha. Wakarudi kwenye gari na kuondoka na walikuwa mjiridhisha na kile ambacho walikuwa wamefanya. Saa ya Madam Eshi ilimfinya kuashiria kwamba kuna ujumbe ulikuwa unaingia. Akabonyeza kitu fulani na kisha kusubiria ujumbe huo. Kila kitu kimepatikana madam. Naomba wafuatao wakamatwe mara moja. Nambari moja ni IGP Gabriel Matinya na mheshimiwa Sikotu au Sikotu. Zaidi ya hayo kuna kontena za silaha ziko bandarini. Zizuiwe kutoka mara moja na zifanywe uchunguzi haraka vile ambavyo inawezekana. Huo ulikuwa ni ujumbe ambao ulikuwa nasubiri kwa hamu kwelikweli na mwanamama huyu wa kuitwa Madam S. Kazi nzuri sana kamanda. Akajisemea tu madamu hiyo na kisha kuchukua simu yake na kutoka pale mezani. Akiwa tayari amekwisha peleka taarifa hiyo tele kwa mheshimiwa rais, Madam S alikuwa na baraka zote za kufanya kazi hiyo. Alitabasamu na kusimama kabla ya kuiacha meza yake na kisha kaliendea kabati moja ambalo lilikuwa ndani ya ofisi yake na kuchukua vitu fulani fulani hivi. Ilikuwa ni kama miwani ambayo ilikuwa naweza kunasa picha mjongewe hivi. Alichukua pia kinasa sauti kidogo sana. Alipoona yuko sawa kabisa akampigia simu Inspector Simbeye. Kilichoendelea tutakimalizia katika episodi ijayo, itakuwa ni episodi ya mwisho kabisa. Watu wameshaanza kujulikana wote. Kinachofuata ni kukamata tu vibopa wote ambao ndio wametajwa kwenye ripoti hiyo. E bwana, karibu sana tuweze kujua sehemu ijayo story itaisha vipi. Itakuwa ni sehemu ya mwisho.